Chama tawala cha UDA kimejitokeza na kuunga mkono azma ya kinara wa Azimio Raila Odinga kusaka nafasi ya mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Mataifa barani Afrika, ukipenda AUC. UDA wanasema kuwa mchango wa Raila kwenye masuala ya kidemokrasia ni mkubwa mno, na hivyo ana tajriba ya kutosha kuongoza muungano huo. Msimamo ambao umeshikiliwa na katibu mkuu wa KOTU Francis Atwoli. Daniel Karioki ana taarifa zaidi. Alikuwa mpinzani wao mkuu kwenye uchaguzi uliopita wa mwaka 2022, kiongozi wa ODM Raila Odinga. Lakini tangu Raila Odinga kutangaza azma yake ya kusaka nafasi ya mwenyekiti wa tume Umoja wa Mataifa barani Afrika AU, chama chake cha Rais William Ruto cha UDA kimetilia pondo azma hiyo kwa kutangaza kuwa kitamuunga mkono Odinga. Sababu Raila ni Mkenya, na wakati wowote Mkenya anajitokeza kuenda kule nje kurepresent nchi yetu, sisi wote tunamshabikia. There can be no better person to take the chairmanship of the African Union other than Raila Amolo Odinga. Kulingana na UDA, Odinga ameipigania Afrika, na hivyo kuna haja ya kuweka tofauti zao kando na kumunga mkono, msimamo ambao umeshikiliwa na kiranja wa wengi kwenye bunge la kitaifa Silvana Sosoro. We have decided to put our foot down and support Raila Odinga from the sky, on the land, in the sea, whichever place and whatever avenue that we may be having, we will put our resources to support the candidature of Raila Amolo Odinga. Kuhusiana na ripoti kuwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta huenda pia alikuwa akimezea mate kiti hicho, Malala asema kuwa kwa sasa ni Odinga ameelezea nia yake. Uhuru hajaongea, so hatutaki tuseme kwamba tutaki kuwagawanisha na bado hajatamka. Si wote kama nchi, kama chama zote na kama wananchi wa Kenya, tutaungana na tumpe support na tuhakikishe ya kwamba amepata hiyo nafasi. Katibu mkuu wa KOTU Francis Atwoli vile vile amerai wa Kenya na Afrika kwa ujumla kuunga mkono azma ya Odinga. Kwa hivyo sisi tunataka tumuombe, wacha apate hicho kiti, because Mungu ana mpango yake. Tukishapata kiti ni yetu, tunarudi nayo nyumbani. Chama cha ODM tayari kimetangaza kuwa wataandaa mkutano kuyaangazia mabadiliko haya katika juhudi za kuhakikisha wamejiandaa ipasavyo kwenye uchaguzi wa mwaka 2027. We are going to sit a central committee to make a pronouncement on the future of ODM. And I want to tell you, there is no cause for alarm. ODM ni chama kubwa. Sasa wale wako na wasiwasi, sijui nini, sijui hiyo, wachana naye. Yule mzee ni mchoraji. Amechora kila kitu. Amechora vile atakuwa AU, vile atakuwa ODM, na vile Kenya itaendelea. Amechora yote. Odinga alitangaza azma yake hivi majuzi akisema kuwa yuko tayari kuhudumia Afrika kwa ujumla. Daniel Karioki, KTN News, Nairobi. Na mwili wa kocha wa Kevin Kiptum, Javais Hakizimana, ambaye alifariki pamoja na mshindi wa rekodi ya dunia ama mbio za mara